abantu banda bonse pika mapanda wekaransa the nuclear family ya Joseph Mugaka etigare nyale biche Basi wapendwa wahisani wenzetu mabibi na mabwana, nachukua fursa hii kusimama mbele yenu na kusema asante kwa kufika siku ya leo ambapo mmeitisha mno. Mungu alitunuku na watoto watatu wa kiume watatu na wa kike wawili. Mungu akinichukulia nimewalea kupitia kwa mkono wake, wamefikia mahali ambapo wanaweza kuonekana mbele ya watu. Mmoja wa watoto hao ni Ezra Mumanyi, aliyewa hivi karibuni Mungu amemtunuku na watoto wawili ambao wako hai. Naomba kwamba Mungu wetu aliye mbinguni, kwa sababu sisi binadamu hatuna nguvu basi na mkono wake Mwenyezi Mungu, ampe hekima kwanza na nguvu ya kuwalea hawa watoto tukiwa nyuma yake. Sisi tutakuwa ni washauri wakuu. Mengi ambayo yamezungumzwa na wazazi wa Hellen, wapendo wangu, tumeyachukua katika shirikiano. Watoto ni wa pande zote mbili. Sasa sitaki nizungumze mengi. Huyu mke wangu angezungumza lakini hana nguvu. Nitaomba kwa sababu mengi yamenenwa. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu aishie juu mbinguni, wakati huu ni wakati mwafaka ambapo tunainua jina lako na kulihimidi kwa ajili ya kipekee. Tunafanya haya kwa sababu umefanikisha sherehe ya mwanetu Hellen aliyelala na kijana wetu Ezra ambaye yu hai pamoja na watoto. Sisi kama familia pana tunachukua fursa hii kukurudishia asante ya kipekee kwa sababu umekuwa mwema siku zote. Tunachukua fursa hii kusema ni asante kwa sababu ya marafiki ambao wametukaribia siku zote tangia mambo haya yatugubike. Baba wetu, ikiwa umetenda hayo mengi mazuri kwetu, simbuse ni kuwatunza hawa watoto wa mwanetu ili wakue na kufikia kiwango kile ambacho hata na wewe utaridhika. Uradhi ambao mtoto mchanga ameachiwa na nyanyake kutoka upande mwingine, tunaona kama ni furaha kwetu kwa sababu ni uradhi wa mbinguni. Baba wetu, hatuna mengi ya kuzungumza kwa sababu wanenaji ni wengi na wasema mengi tangia waanze mahubiri haya. Sisi ni kusema asante kwa sababu tumefikia kilele cha sherehe za leo. Mungu, unajua vile ambavyo mliongea na mwanetu Hellen kabla ya kulala. Babetu, tufunike na damu ya Yesu wakati wa majonzi mengi, wakati ambao tumelia, tunaendelea kulia, lakini umekubali kwamba utatuvuta majonzi yetu. Baba wetu, jamaa hii ni changa sana, lakini tunajua kutu.